zamani alikuwa my girlfriend, alafu akawa. Asanteni sana. Mimi nataka niseme kwa kifupi hivi. Kwanza kabisa, katika shughuli hii tumekuja, nimesikia vizuri viongozi wetu wa kanisa wamesema wanahitaji msaada kutoka kwetu ili waweze kuweka sauti hapa ya redio, na mimi naamini ya kwamba kwa pamoja leo tutatimiza kazi hiyo. Mungu atatujalia. Na mimi nataka viongozi wa kanisa wajue sisi kama serikali na viongozi wote tuko tayari kila wakati kufanya kazi na wao ili tuhakikishe ya kwamba wananchi ambao pia ni Wakristo wanafaidika kwa njia tofauti kutokana na uongozi na service yetu kama viongozi. Mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba hapa Migori mambo sasa ile ya siasa upande huu na upande ile, wananchi wameamua. Si ni kweli? Na inasemekana hakuna uongozi wowote wa county wa kila kiti, governor, senator, MCA, rais, ambaye inaweza kuweko bila ya kibali ya Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Kwa hivyo sisi wote tuliochaguliwa, ma MCAs, wabunge, ma senators, governors, rais na mimi, tumechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura za raia. Nafasi iliyoko ni sisi kufanya kazi pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba rais na mimi na serikali tuko tayari kufanya kazi na kaunti yenu ya Migori na wananchi wote wa Migori kama wa Kenya kwa pamoja. Hakuna mwananchi ambaye atadhulumiwa ama kulaumiwa kwa kupiga kura mahali fulani, kwa chama fulani, kwa mtu fulani. Wananchi wote waliopiga kura walitekeleza jukumu yao ya kikatiba. Sasa tuko na viongozi, ni nafasi yetu kama viongozi kuungana tuwafanyie kazi wananchi. And that is the position of government, that we will work collectively together with all leaders irrespective of their political affiliation so that we can deliver true transformation for our country. Hiyo ndio barabara tutafuata. Ili watu wa Migori mko tayari tufanye kazi pamoja ama mko na mko tayari tufanye kazi pamoja, sio? Kwa sababu hiyo ndio barabara ya kuendesha Kenya mbele. Mimi nataka pia niwaeleze maneno hii ambayo mnasikia kidogo kidogo, eti oo sijui nini, serikali pande hii pande ile, wachana na hiyo maneno. Serikali hii kutakuwa na wafanyikazi kutoka jamii zote, dini zote, vyama vyote. Kwa sababu hii ni serikali moja ya Wakenya wote wa taifa moja. Hatuwezi kusema eti watu waliotupigia kura peke yao ndio watafanya kazi kwa serikali. Na wale hawajatupigia kura ni wa nchi gani? Si wao pia ni wa Kenya? Na serikali hii si ni yao? Kwa hivyo rais na mimi tumeamua ya kwamba Wakenya wote bila kujali walipiga kura vipi, ni wa dini gani, ni wa rangi gani, ni wa jamii gani, watafanya kazi katika serikali hii, serikali ya taifa la Kenya. Tunaelewana? Ile ingine inazungumziwa ni siasa ndogo, siasa duni, hiyo hatuna nafasi nayo. Watu kusema ati hiyo kwa sababu hii huyu, hapana, hapana, hiyo barabara no, hiyo tumekataa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nataka mwelewe hivi, watu wa Migori, tuko na mambo mengi, changamoto za maendeleo katika sehemu hii ambazo inatuhitaji kwa pamoja tuzishughulikie. County government na national government, viongozi wote katika vitengo mbalimbali tushirikiane. Mmezungumzia mambo ya barabara.
umezungumzia mambo ya kilimo, umezungumzia mambo ya usalama. I want to assure you, wakati nimekuja hapa leo, niliongea na rais. Na aliniambia, mwambie watu wa Migori, Januari, nitakuwa Migori. Najua mmesema, mnataka rais akuje, sinema hiyo. Lakini yeye mwenyewe kabla ya nini kusema, amesema atakuja kuanzia hapa Januari. Nyanza hii. Sinema hiyo. Ama mnataka na nyanani? Tukuje tuanzia hapa. Kwa sababu Kenya hii ni Kenya moja. And it is the responsibility of all of us as leaders to make sure that we eliminate divisions, we don't foment ethnic, religious, race differences amongst our citizens. We must do what it takes to build one nation. And that is our mission, to have one country. So that after elections, we can focus on the challenges that face us as the people of Kenya, not as people from this group or that group. Tunaelewana? And that is what we are going to do. Na mimi nataka niwaeleze viongozi wenzangu, mimi nikiweko mmoja wao. Kuchaguliwa is one part. To deliver on development is true leadership. And that is what we are expected to do. Kwa sababu kiongozi sio kupigiwa kura peke yake. Hiyo ni awamu ya kwanza. Kiongozi ni kuweka sera, kuweka mipango, kuweka taratibu ya vile ya kutatua changamoto za wananchi. And many politicians just have questions. Maswali tu, hii imeharibika, ile imeharibika, ile haijafanyika, ile bado. Sasa wewe kama kiongozi una ngoma yako ni ya kutangaza tu mambo ambayo ni shida ya wananchi. Nani atatafuta suluhu? Yes, we are elected as leaders so that we can look for the solutions for the challenges that face our people, our county, and our nation. And that is what we must do collectively as leaders. Naelewana? Mbona mnanyamaza, maneno yanakuwa ngumu? Mbona mnataka tuendelee na ile maneno ya zamani ya kuongea tu porojo hapa? Ule kulaumiana. Huyu amefanya, ule hajafanya, ule. Sasa tukiendesha mambo ya kulaumiana, Kenya haiwezi kwenda mbele. Tunaelewana? Instead of kunyosha midole ama vidole ya lawama kwa wenzako, tutafute suluhu za changamoto za mambo ya Wakenya. And that is what we should be able to focus as leaders. Na hiyo mimi nataka niwahakikishie, that is our mission. And this country is going to change. Believe you me. Tumeelewana? Hii Kenya itabadilika, mniangalie vizuri. Hii Kenya itabadilika, hii Kenya tutabadilisha. We are committed and we are serious because it is our responsibility. Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza Kenya. We are not going to squander that responsibility or that opportunity. We want to make sure that our country truly becomes a transformed nation. Mmezungumza mambo hapa ya barabara. Kutoka Masara huko, kuja mpaka Kehancha. All the way to Awendo. Hiyo barabara, dayari mtu ya kandarasi yako pale, tutaanzisha Januari. Hiyo barabara ikuje. Zingine tutazungumza na viongozi hawa. Mpaka tuhakikisha ya kwamba, which are the critical priority roads, tutashirikiana na wao, tutatandika vile kazi inataka kufanyika. Iko mambo ya stima sehemu hii, mumesema, nimesoma kwa taarifa hapa, only 6% of the residents of this county are connected to electricity. The national average is 30%. So it means this county is way behind the national connectivity to electricity. Our mission is that we want to increase 3 times the generation of energy in our country. In the next 40 months, we want to generate another 5,000 megawatts
and we want to connect this country so that from 30%, we want to see whether we can connect another 35% in the next 5 years. So that we have more Kenyans connected to electricity, more towns, more schools, more facilities, so that we can truly transform this country. So you come at 9-1. Tuko pamoja? Mambo yenu ya soni shuka hapa. Nilikuwa waziri wa kilimo, I understand the issues. And we have a grand plan for the expansion, the modernization, and the re-engineering of all this sugar belt. We are working on a plan. Rais atakuja hapa mwaka ujao, tutangaze vile tunataka kufanya kazi na wakulima, na county governments, ndio tuhakikishe ya kwamba sekta ya kilimo inawafaidi wakulima na inakuwa ni kama biashara. Sio mambo ya kulima alafu baadaye unakosa mapato. Tumeelewana? County governments should prepare themselves. Kama wananchi wenyewe hawawezi kununua factory ile, county governments wanaweza kulipa, alafu baadaye wananchi walipe ama wanunue kutoka county governments. That is a clear mechanism. Lakini ya muhimu ni kwamba zile factories ambazo tuko nazo, ile agenda ya privatization ni kuhakikisha ya kwamba ile factory inasaga miwa, inatoa sukari, lakini we need to expand the revenue channels. Itoe sukari, izalishe umeme kutoka bagas, ifanye mambo ingine, na hiyo pesa yote mwisho iweze kumfikia mkulima. Pia aweze kupata mapato kiasi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? These are issues we want to work with. These are issues we want to work together. Na hii maneno yote tutafanya tukiwa pamoja. Na sisi hatuwezi kurudi nyuma. Tunaelewana? Na nyinyi msi, you have no apologies to make for voting the way you voted. You are Kenyans, and this is your government, irrespective of how you voted. Tunaelewana? Tuko pamoja? Ile mambo ya uchaguzi, ngoma tutakutana naye huko mbele, baadaye. Sinaona hiyo? Saa hii, tushikane, tufanye kazi pamoja, na naamini ya kwamba Kenya hii kwa pamoja, tukishirikiana, tutabadilisha. Na hiyo ndio nia yetu, ndio mipango yetu, na mimi nawauliza viongozi wa kanisa watuombee. Ili kwa kweli kama viongozi, Mungu watuwezeshe tushirikiane ndio tuweze kuwafanyia kazi wa Kenya. Mtatuombea jameni? Eh? Na muzingoje kuomba Jumapili. Hata katikati huku. Eh? Hata saa ile inaombewa chakula, muombee sisi huko ndani. Alafu ndio maneno hii iende sawa sawa. Otherwise, mimi nataka niwaambie kwa maneno hii ingine ya mambo mingi haya, mimi nataka niwaambie vile mumeomba, kama hamuna habari, Mungu amejibu maombi yenu. Mimi nishaona tayari. Sawa sawa? So we are good, and we should concentrate on building bridges so that we can create one nation and take it forward. Sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi kufika hapa, na tutarudi tena. Amen. Na tena. Ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Najua mmezungumzia mambo ya usalama. Magari tutawapatia. Amen. January hii, we have a new batch of vehicles that are coming. We will make sure that there are enough vehicles for every OCS in the county. So Governor amesema tulete gari tatu ni kidogo. Tulete pengine 20, 30 huko. Ndio tuweze kufikia stations nyingi ama hata yeah, something like that. Ndio tuweze kufikia watu wengi. Na tuhakikishe kwamba tunalinda usalama, ndio wananchi wakulima waendeshe ukulima, wafanye biashara ndio tuzalishe uchumi. Tunaelewana? Eh? Ninyi watu mnaelewa hii maneno ama nimeongea Kiswahili mingi? Mimi sijui Kijaluo, ningezungumza Kijaluo ndio muelewe zaidi. Lakini nitajifunza polepole. Sawa sawa. Otherwise mimi nataka niseme pongezi kwenu ninyi wote, pongezi kwa kanisa. You've come here
and now we are prepared kufanya ile kazi tulikuja tuendeshe hapa. Tutaanza na nani?